Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam mnamo tarehe 7 Machi 2018 ililetewa na kupata taarifa kutoka polisi mkoa wa Iringa kwamba mwanafunzi huyo aliyekuwa amedaiwa kutekwa na watu wasiojulikana alipatikana mkoani humo wilaya ya Mafinga akiwa na afya njema na mwenye kujitambua akiendelea na shughuli zake na wala hakuripoti tukio lolote kabla ya kukamatwa ili kuthibitisha kile kilichokuwa kimezagaa kwamba ametekwa na watu wasiojulikana. Hakuripoti mahali popote, si kwa mwenyekiti wa mtaa, si kwa afisa mtendaji wa kata wala kituo chochote cha polisi mkoani Iringa. Alikamatwa akiwa Mafinga akiendelea na shughuli zake za kawaida. Aidha, jeshi la polisi kanda maalum kwa kushirikiana na polisi mkoa wa Iringa tumefanya uchunguzi na ufuatiliaji na kubaini kuwa mwanafunzi huyo hakutekwa bali alijiteka au kuamua kutoa taarifa hizo ambazo kimsingi zilikuwa na maslahi kwake binafsi. Pengine alitaka tu kulizua hilo kwa ajili ya kujipatia umaarufu. Upelelezi uliendelea kubaini kuwa mwanafunzi huyo alikwenda Iringa kwa mpenzi wake ambaye alikuwa akifanya naye mawasiliano mara kwa mara akiwa njiani kuelekea Iringa. Hii ni baada ya kufanya uchunguzi wa kisayansi na kubaini muda ule aliyosema ametekwa, simu yake imeendelea kuonyesha mawasiliano yaliyokuwa yanafanywa kati yake na huyo binti ambaye alikuwa amemfuata. Jeshi alikuishia hapa. Alipokamatwa tulikuwa na mashaka pia kwamba huenda akawa na cerebral malaria iliyopelekea akayafanya haya. Alipelekwa hospitali akapimwa na taarifa ya daktari imeonyesha kwamba hana itilafu yoyote ya kiakili. Ni mzima wa afya na haya aliyafanya kwa maksudi kwa sababu anazozijua mwenyewe. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam tukiendelea kushirikiana na wenzetu kule Iringa tumebaini na kujiridhisha kuwa mwanafunzi huyo alikuwa huru mara baada ya kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Alisafiri akiwa huru na akafika Iringa akiwa salama. Na si hilo tu, simu yake imeonyesha mawasiliano ya kawaida baada ya muda nao sema saa 7 alitekwa usiku. Ameendelea kuwa na mawasiliano. Lakini pia aliendelea ku text message akimpelekea huyo msichana aliyekuwa anamtembelea kule Iringa. Kwa hiyo ni uzushi mtupu ambao ulikuwa na malengo hayo ya hovyo. Lakini kuna watu wengi tu walioshabikia hili. Wengine huwezi kuamini kwa nafasi zao walilishikia bango hili ambalo ni la aibu. Mtu kuzusha jambo lilete taharuki kwa watu mwishoni ije kugundulika tu kwamba mtu huyu alikuwa huru. Jeshi la polisi kanda maalum kufuatia tukio hili tunaendelea kutoa onyo kwamba hatuta mnyamazia, kumhurumia au kumwacha mtu yoyote ambaye anatafuta umaarufu uwe wa kisiasa uwe wa namna yoyote kuzua taharuki ndani ya jamii, kufanya watu waendelee kulaumu kwamba hali si salama kwa sababu ya matendo ya kihuni aliyoyafanya kijana huyo. Tutaendelea kusimama lakini tutaendelea kuchukua hatua kama tulivyochukua, na huyu tunaendelea kumshikilia, tunakamilisha taratibu za kisheria tumpeleke mahakamani ili akajibu shtaka hilo la uzushi uongo uliopelekea sasa kuleta usumbufu mkubwa kwa watu wengine kikiwepo chuo cha Dar es Salaam ambacho kiliamini kabisa kwamba mwanafunzi wake ametekwa.